nitaka na wabinti fulani ndio ndogo ndogo tu. Iko. Mwape hivi mlango. Kadogo dogo. Ni kweli. Sasa nimekuja kukwambia. Anakili sana yule mdogo wangu. Nimekuja kukwambia kwamba naomba ongea na binti na ndugu wako au mkali. Mimi nishakutana naye mara nyingi sana, nimeshajibu kuongea naye lakini hanielewi. Yule binti anatembea na mume wangu. Anatembea na mume wangu. Sawa. Nimejaribu kukutana naye mara nyingi sana na nimejaribu kumkanya lakini hanielewi wala sikii. Maamuzi yangu ni kuja kukwambia kama kaka yake uongee naye. Kwanza nikupe pole mtoto mzuri kama wewe, mtoto mrembo na rangi ya mtume, lakini mmeo anakuwa fedhuli, anakuacha mtoto mtamu kama wewe anaenda kuweseka na kile kidogo changu. Vijana wale wanasema hata harufu ya maziwa haijaisha mdomoni anampata mtoto kama yule. Lakini mimi pamoja na pole, nao njia ambayo inaweza ikakuweka sawa wewe, lakini pia ikarudisha machungu ambayo umeyapata wewe, sasa yampate mumeo na yampate dada yangu mimi. Njia gani? Sababu dada yangu naamini kweli ni sikio la kuku. Nishamkanya sana. Mimi ninachoona, sikiza kwa makini. Nikusikiliza ndo maana hizi njia zinawasaidia watu wengi. Huyu ili naye mchome wewe na mimi tuwe wapenzi. Wazima, mimi nakuja kukuletea mashaka dadako, unataka kwa wape? Kumbe familia wote washenzi. Sio washenzi, sisi mashombe shombe. Tunampa michungo ya maana, mtu kakuumiza, lesi uliumize. Na upumbavu kama wewe usinijie tena. Pumbavu wewe. Poa. Ila usinisahau kwa shemu. Si unajua tena? Na wewe mshenzi ndio ulikuwa nakusubiria kweli wewe. Yaani mmefanya ushenzi huko kote. Sasa leo mmeamua ushenzi mje kunijia hapa hapa nyumbani. Kwani nini? Au shida nini? Mbona kufanya vitu kwa mtu anahangaika nawe? Hatupo umesikia kunijibu maneno kama hayo. Kwa hiyo nikwambie. Yaani unaweza ukawa na kidada kizuri, kirembo, lakini watu wanakikulikisa bure ukopati faida ya hamna yoyote. Wewe unatakaje? Hujaelewa? Ndio. Wapi wewe? Shida yako nini? Ushaelewa. Basi ufanye mwenyewe hapo challenge. Fanya mpango huo. Sio tunaishi kiboya boya. Bona mizuri mali maana jinde denye linachukua mjitu isere. Kitu lezi. Mimi sipendi mjitu miboya. Akwewe wewe bilala kule mbona kwa wewe wewe utanipikisha kwa baya wewe. Ndio nimeamka sasa nimekuja kuchukua hii hapa. Ndio maana tangu ulianze ushenzi wake sijapata lolote. Bora huyu kidogo na mbwe. Oya fanya mpango hapo basi na wewe. Yaani nimekupa. Ile kidada kimepata hii, mimi sio kupata hii. Mimi kaka mtu hapa. Hii azamu ya huyu aliponijulia bado moja angalau hapa nifanye chochote. Pesa. Lete bwana, mbona unachelewa chelewa nini? Kwa hiyo hapa kidogo hata ukienda huko na mimi naweza nikaishi nikatamba kidogo uraiani. Sasa unakuwa na vidada vilembo alafu wanakipulilisa huko upate kitu cha namna yote.
hapa mnapokaa hapa tutumie dakika nyingi wala nini, umeelewa? Lazima nakuja kuni unamchekea nani? Nyo. Basi mimi naona bwana nikuwa bwana ndo maana aliyesha chakula. Ni komi. Kwa hiyo amebakisha. Basi tuona hata siku nyingine. Kweli. Wewe samani mara moja. Mambo poa. Kwema, upo good? Upo good, niambie. Asante. Nimefurahi kukuona tena leo. Jua mara mwisho ningojea simu. Unakumbuka? Nakumbuka sasa ile rafiki yako. Sawa, niambie. Hivi labda nikuulize, imagine mpo huwa namuelewa wewe. Jamani, yule rafiki yako namuelewa. Kwa sababu naona sio kweli, alafu yani nikikuangalia wewe na yeye amwendani kabisa. Atendani kwa nini? Hasa mtoto mzuri kama wewe una kipini pwani. Afu kiacha na hilo kwamba madimpo ana mke. Sijui afu wewe uishi na mume wa mtu sio kweli. Wewe mimi ni mwezi hapo na mawe. Wewe. Yaani mimi nilikuwa mimi na pesa. Ndio kwamba ile simu yenyewe ambayo nimekutea anataka madimpo. Sio kwamba ameniita. Amekopa katika shop yangu, amekopa dukani kwangu. Hii hapa. Kakopa. Amekopa ni mtoro. Tumia tu enjoy. So you and me nitoka kwa yani nakupenda. Kimu ya nchangane limo. Kona nipenda. Sawa, hapa sio shida. Kwa cha kufanya nipe namba zako. Ukinipa namba zako, afu unanijia na ila vocha. Naenda hivi, naika vocha. Tayari, afu nitakupigia. Hiyo sio swala. Leta nikupe namba zangu. Tolo kupenda. Sasa hii ndo namba yangu. Utanicheki. Utanicheki. Mimi nitakufanyia sababu hapa sitembei na kishua yangu na kwa simu. Nitakufanyia mamala, utafly na hiyo. Sasa mimi nitakuchekijichekiji kwa sababu hapa mumu hamna hata salio. Supo upo na dada, upo na shoga. Kwa hiyo utazima niko mara moja tu, ili mbali fanye call me afu. Fanyaje? Nishapa namba yako, mimi nakufanyia mwamala. Sababu mimi huwa mara nyingi pesa naweka kwa simu. Unajua mtaani hapa vijana wengi wezi wanakukaba ukijamba kati afu wanakufukoa sio kweli. Ah, basi sawa, baadaye. Sema nini? Napenda sana niko mjini. Haya, sawa. Shoga, niambie ndugu wangu. Hivi unajua sasa hivi mbangu imekuwa ya moto sana. Kwa nini tena? Yani niache tu. Yani hatuli, hatuni. Kwa nini tena? Yani mume wangu amebadilika sana. Amekuwaje? Sijui hata nikwambieje ili unielewe. Ila tu mume wangu amekuwa mtu wa ajabu sasa hivi, aeleweki. Yani nishuti amebadilika. Shemeji angulo? Kuna katoto kamoja hivi anatembea nacho. Kanaitwa Atiba. Mbona jina sio geni kwenye masikio yangu? Ndio huyo huyo shoga yangu. Basi yani toka anatembea naye, nyumba yangu imekuwa ya moto. Sina amani, sina nijute kwa nini niliolewa naye. Ulienda kushtaki kwa ndugu zake? Hapo kwa ndugu zake sasa shoga yangu. Si nikatoka nikaenda kwa kaka yake. Yusuf. Alichonijibu yule kaka. Akajibu nini? Anataka tulipize kisasi. Wewe ukakumeamua nini? Sasa mimi nitaamua nini shoga yangu? Yaani mimi nampekea mashtaka yani tena kulipiza kisasi na mimi nitembee naye. Unaferi wapi shoga yangu? Yaani nakuona mjinga hapo tu shoga yangu. Unalipiza mbona anafanya? Ni unafanya? Yaani ningekwepo mimi, hata nisingeembesha shoga yangu na namba ya simu ningempa hoja mpaka namba. Na binti na machukua mwezi gani? Yaani shoga yangu hata sijui nifanyaje. Sina hata cha kufanya. Tatizo nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Mumeo kama unampenda shoga yangu, tumalize huyu binti kwa msuka haraka haraka afu itakujaje hapa ni nyingine. Kwa binti tumpige. Wewe unamchelesha nini? Unamuogopa? Eh!
upo na mimi shogangu, hakuna kufeli kitu. Sasa shogangu, ngoja tumalize. Tumalize binti shogangu. Oya mwanangu. Eh, niambie. Safi. Afya vipi? Safi, serenge za simani. Naenda mzee, namshukuru Mungu. Hausi. Mwanangu bwana sasa sikuelewi, yani muda mwingi umepoa, yani uko kinyonge sana. What's wrong nigga? Siko sawa. Siko sawa damu yangu. Siko sawa, kuna vitu vinanisumbua sana kwenye familia. Unajua ujinga naofanya unanikosti sana. Wife ameshajua home. Kwa hiyo nafikia kipindi napoteza furaha kwa kuona nyumba yangu haina amani kwa ujinga naosababisha. Ile binti naye namwamini na muona na mambo mengi. Nashindwa kuelewa kiko hivi. Sema nini? Mm. Wewe mwanangu. Mm. Asikitambo sana. Sahihi. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani na okay kichwani ukielewe. Ndio. Achana na Atwiba. Atwiba kwa sasa, yaani ninavyokuambia hivi. Yule mimi ni mpenzi wangu. Yaani mimi ndo baba mtuachi. Unasema? Yaani ndio hivyo, fact na ukupa ndio hivyo. Yamekuwa hayo tena? Yep, yep. Yaani ndio hivyo. Kaa naye bali. Acha mazoea na yule bibi. Na siku nyingine na bodaboda yako nikikuna mpakia yule binti au unaongea naye utakutana ubaya. Mapenzi bwana. Yaani mimi naharibikiwa nyumbani kwangu. Na